Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2022, takriban watu milioni 115,115 wamefikiwa na huduma za upimaji wa VVU kwa hiari na kupokea majibu mkoani Mara. Takwimu hizo chanya zimetokana na utekelezaji wa mikakati ya ushirikiano kati ya Wizara ya Afya Tanzania na mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na maambukizi ya VVU, PEPFAR, ya kufikisha elimu ya kutambua hali ya maambukizi. Ili kufanikisha hilo, PEPFAR kupitia kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC na Amref Health Tanzania imeshiriki mafanikio hayo mkoani Mara kupitia mafunzo kwa waelimisha rika wa kujitolea ambao baada ya kupata mafunzo wameweza kuwafikia watu ikiwemo waliopo kwenye mazingira hatarishi, ikiwemo wachimbaji wa madini migodini, wavuvi pamoja na wachuuzi wa samaki katika mialo mbalimbali. Miongoni mwa kazi kubwa wanaofanya waelimisha rika ni kuhamasisha na kuelimisha walengwa kuhusu upimaji wa VVU, kuhusu dawa kinga yani PrEP, huduma ya kujipima HIV ST, unyanyapaa na unyanyasaji wa kijinsia. Mwanzoni ilikuwa vigumu kupata watu. Upimaji ule wa kawaida uko chini sana kwa sababu ilikuwa ni vigumu kupata watu. Kupitia upimaji wetu wa moonlight wa usiku, upimaji wa marafiki, upimaji wa wenza, upimaji wa wachimbaji wadogo wadogo. Kazi yangu kubwa sana ndio jitolea. Ni kazi ya kuelimisha jamii. Huduma zetu za kuelimisha jamii ni upimaji wa VVU na kupata dawa za kuzuia maambukizi ya VVU. Tunaingia mtaani kuelimisha jamii ili kusudi tupunguze maambukizi ya VVU. Makundi mengine ambayo yapo kwenye hatari ni rika la vijana balehe ambao pia CDC na Amref wamewafikia katika kata zote za mkoa wa Mara. Tunajivunia sana kwa kupitia fedha za Kimarekani na Wizara ya Afya wametusaidia sana. Tumeweza kama mimi kijana nimeweza kuwafikia vijana wenzangu wengi, nimewapatia elimu, wamepata elimu, wameelewa namna gani wanaweza kaishi au wakaziepuka zile tabia hatarishi ambazo zinaweza kumpelekea kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na pia nimeshirikiana na ngazi ya kijiji kupambana na kudhibiti zile tabia ambazo hatarishi. Ezekiel Mwambopo, Channel 10.